Balozi ni cheo cha mtu ambaye anaenda kukaa katika nchi ya ugenini akilitambulisha ama akiwakilisha taifa lake ndani ya nchi hiyo. Uwepo wa balozi ni uwepo wa serikali ndani ya taifa lingine, ni kujitambulisha kwamba serikali ina uwakilishi wake ndani ya taifa lingine la ugenini. Hivyo basi, balozi ni mtu muhimu sana kwa maslahi ya taifa katika ngazi ya serikali na katika umma wa watu wake. Kwa upande wa serikali, balozi anawakilisha mahusiano mazuri baina ya taifa letu na taifa lingine ambalo ubalozi umo. Uwakilishi huo ni uwakilishi wa kimanufaa kwa taifa letu ndani ya hilo taifa ambalo balozi yetu ipo. Balozi anajihusisha na maslahi ya taifa kwenye kuhakikisha kwamba taifa letu linafaidika na yale yaliyomo ndani ya nchi ambayo balozi ipo, kwa kutafuta namna ya kuweza kuleta uunganisho wa taifa hilo na maslahi yanayopatikana ndani ya taifa hilo kuelekea kwenye nchi yake. Hivyo basi, balozi ni mtu ambaye mbali na kubeba dhamana ya uwakilishi, anapaswa kuwa mtu mwenye utashi na uelewa ama ufahamu mzuri wa nini taifa lake linahitaji kutoka pale lilipo kufika katika hatua nyingine bora zaidi, na awe na uwezo wa kuangaza na kupambanua yale yaliyomo katika taifa alilomo na ni jinsi gani atafanya ushawishi ama atafanya uwezeshaji wa kuyabeba yale mazuri ya taifa lile na kuyaelekeza nyumbani, iwe kwa ushawishi, iwe kwa kujipendekeza, kujinadi, kujitangaza na kadhalika. Ni jukumu la balozi kuhakikisha ya kwamba anayafanikisha yale ambayo yanaweza kuifaidi nchi yake kwa namna yoyote ile, ili kuweza kufanya maisha ya watu wa nchi yake kuwa bora. Hii hususani ni pale balozi anapokuwa kwenye nchi ambayo imeendelea katika jambo moja au lingine juu ya lile ambalo ameliacha nyumbani. Hivyo balozi anapaswa kuwa ni mtu mwenye ufahamu wa hali ya juu na elimu ya kutosha, mwenye nguvu ya kukimbizana na spidi ya sasa ya maendeleo. Mtu huyu ataifaidi ama atalifaidi taifa lake kwa kuleta yale mazuri yatakayoleta maendeleo. Lakini mbali na hapo, kwa raia mmoja mmoja wa Tanzania anapokwenda kwenye nchi ambayo kuna ubalozi wa Tanzania ndani ya nchi hiyo ya ugenini, basi mwenyeji wake nambari moja sio ndugu yake aliyemfuata, sio shule aliyoenda, sio taasisi iliyomuita kikazi. Mwenyeji wake nambari moja anakuwa ni balozi wake. Balozi wa nchi yake anakuwa ndiye mwenyeji wake namba moja, kwa sababu ndio uwakilishi wa serikali yake katika nchi aliyomo. Hivyo basi, kwa Mtanzania yoyote anapokuwa kwenye nchi ambapo kuna ubalozi wa Tanzania ama kuna ubalozi katika nchi ya karibu na nchi aliyomo, balozi ndiye mwenyeji wake namba moja. Anapokuwa na jambo lenye kushabiana na masuala ya nyumbani, anapohitaji msaada wa kiserikali ambao angeweza kupata nyumbani, anapokimbilia kwenye balozi yake, ndio sehemu anaweza kusikilizwa kwa haki na akapata ufumbuzi wa tatizo lake kana kwamba yupo nyumbani. Kwa hiyo balozi ni kimbilio, ni kitovu cha kukimbilia unapokuwa na matatizo, unapokabiliwa na matatizo ambayo huwezi kueleweka katika taifa husika, matatizo ambayo yanakuhitaji kupata utetezi, kupata uangalizi, kupata msaada wa kiserikali, basi balozi ndiyo kimbilio katika taifa la ugenini. Kwa hiyo tunaona ya kwamba balozi ni cheo anachopewa mtu muhimu sana, kwa kuwa cheo hicho kinabeba taswira nzima ya serikali na uongozi uliopo madarakani katika serikali husika ya nchi anapotoka balozi. Anapoangaliwa balozi, linaonekana taifa analotoka. Shughuli anazofanya balozi zinaonyesha umakini wa taifa analotoka. Kwa sura nzuri kabisa ya kuweza kutambua umakini wa taifa husika unaweza kuona kwa kuangalia umakini na ufanisi wa utendaji wa balozi wake ama balozi zake katika nchi za ugenini. Tanzania ina mabalozi wa aina gani? Siwezi kuongelea sana listi nzima ama orodha nzima ya mabalozi tulionao nje na wasifu wao, lakini nina uwezo wa kutambua kutokana na taarifa ninazozisikia kila kukicha tangu kuanza kupata ufahamu wa jinsi gani masuala ya kiserikali yamekuwa yakiendelea miaka mingi nyuma. Tumekuwa tukipata taarifa ya mabalozi wanaopewa nyadhifa ya kutuwakilisha katika mataifa mengine, mabalozi ambao kwa namna moja ama nyingine wanapoteuliwa unaweza kusikia
kwamba ni mstaafu katika idara fulani, ni profesa kutoka kwenye idara fulani, ni mtaalamu fulani kutoka kwenye idara fulani, ni mwanajeshi aliyestaafu kutoka sehemu fulani. Ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa kwamba wameshatumikia, ni watu ambao wana umri fulani, wameshafanya yale ambayo taifa lilikuwa linakusudia kufanya. Ni mara chache uteuzi wa kibalozi ukaja na majina mapya ya vijana ama watu wenye umri mdogo, wenye elimu na nguvu ya kuweza kukimbizana na kasi ya maendeleo ya dunia, watu ambao wana kiu kwa sababu wanahitajika kujidhihirisha utendaji wao, kwa sababu wana future ambayo wanatarajia kuiboresha kwa ajili yao binafsi na kwa ajili ya taifa kwa ujumla. Mara nyingi tukisikia ni kwamba ni mstaafu wa jeshi, mstaafu wa kitu fulani, anaenda kuliwakilisha taifa, mtu ambaye ameshamaliza muda wake kwenye sekta fulani na ametumika vya kutosha na anaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tumekuwa na mabalozi ambao wanaenda kupumzika katika nchi za ugenini badala ya kufanya haswa uwakilishi wa dhati. Unapomweka mtu mwenye umri mkubwa zaidi, mambo yake mengi yameshafika ukingoni, ameshapigana vya kutosha, amna anachotaka tena, ni vichache anavyotamani na ataifanya kwa maslahi machache tu ya watu wanaomtazama nyuma yake, na sio kuwa na ile hali ya kufanya mambo katika maslahi ya kuhakikisha kwamba akitoka katika hatua ile apate hatua nyingine ya uwakilishi ama ya utendaji mkubwa zaidi. Hii ipo kiuhalisia, kisaikolojia, kwamba umri unapokuwa umefika katika hatua fulani, uwezo wa mapambano kwa matarajio ya mbeleni ya kuwa katika nafasi bora zaidi unapungua. Kwa hiyo tumekuwa na mabalozi ambao wapo katika hali hiyo ya utu uzima ama wameshafikia maadhimio waliokuwa wakiyatarajia, hivyo basi hawana cha ziada sana cha kukimbiza ama kushughulikia ili waweze kuhakikisha kwamba wanakuwa katika nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo tumekuwa na mabalozi wengi wanaojirudia katika taasisi zetu na sehemu tofauti za kiserikali. Hivyo ndio ilivyo Tanzania, hivyo ndio inavyotokea. Kazi ya kuwa balozi si kazi rahisi kama unaweza kuidhania ama ninavyoweza kuiongelea kwa haraka. Ni kazi ya kidiplomasia sana, inayomhitaji mtu kuwa na ufahamu mzuri sana, mtu kujihusisha, kukimbizana na kusoma sana na kutambua mambo mbalimbali ya kitaifa. Hivyo basi ni kazi ngumu kwa ufupi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo unatakiwa kuyafikia kama matarajio katika utendaji wako, na kwa sababu hiyo kumekuwa na matukio mbalimbali yanayotokana na kukosekana ufanisi huo katika balozi zetu. Matukio ya mateso, matukio ya udhalilishaji na hata vifo. Hii ni mifano mbalimbali, lakini matukio ya kukwama katika mataifa ya ugenini pia ni sehemu ya kushindwa kutekeleza vitu katika ufanisi unaostahili na kulitoa taifa kwenye fedheha. Nitatoa mifano michache ambayo inajitokeza mara kwa mara. Kwenye kuteswa, Watanzania mbalimbali wamekuwa wakiteswa katika mataifa ya ugenini, wakiteswa na wenyeji wao katika namna mbalimbali, wakidhalilishwa. Na udhalilishaji huu sio wa kimya kimya, ni udhalilishaji ambao umekuwa ukijirudia mara kwa mara. Watu wanadhalilishwa, akina dada, wanaume, wanawake. Matukio mbalimbali yamekuwa yakitokea ya kinyama, ya kikatili, watu kuingiliwa kinyume na maumbile, kulazimishwa kufanya mapenzi kinyume na maridhaa yao binafsi na waajiri wao. Haya matukio yametokea, watu wamekuwa wakiuawa. Hivyo kuna Watanzania waliopata mauti katika mataifa ya ugenini. Haya yametokea sana kwenye mataifa kama India, ambapo kuna Watanzania wanaenda kujihusisha na masuala ya masomo, Watanzania wanaopelekwa kufanya kazi katika falme za Kiarabu. Haya ni matendo ya kawaida kwa Watanzania kila kukicha, ambao mateso yao, kudhalilishwa kwao huwa kinapelekea hata mauti, na serikali imekuwa ikiyapata malalamiko haya kila kukicha. Haya yanatokana na kupoteza ule umakini wa kiutendaji katika balozi zetu, kwa sababu tuna balozi katika sehemu hizi na zipo taarifa za matukio haya yenye ushahidi wa video, maelezo mbalimbali ya wahusika wenyewe ambao wamekuwa wakifika katika mataifa husika, wananyang'anya
wananyang'anywa pasipoti zao, lakini baada ya kunyang'anywa wanapopata mianya na kukimbilia kwenye balozi zetu na kuripoti matendo yanayowakuta. Ni balozi hizo ambazo zinashindwa kuchukua hatua, na badala yake vitendo vya rushwa ambao hupelekea watu hawa kurudi tena katika sehemu zile walizotoka ama kutoroka, wanaporudishwa kule kwa sababu ambazo tunasema ni lame excuse. Unapomwambia mtu ambaye ametoroka kwenye mateso kwamba arudi tena katika eneo husika ili aweze kufanywa taratibu za kusafiri, na hatimaye watu hao wanakutwa na mauti baada ya kujitahidi kutoroka mateso, udhalilishaji na manyanyaso ya kila aina. Wanakuja kwenye balozi zinawarudisha watu wale kule tena, na inasemekana rushwa inachukua nafasi katika kupuuza matakwa ya wahusika. Ni kwa sababu watu wanaokuwa kwenye nafasi hizo pengineo wanakosa future, wanakosa yale maono ya kuwa wanataji kuwafanya zaidi ya wanachokifanya ili kesho na kesho kutwa waweze kuwa sehemu bora zaidi. Kwa hiyo Watanzania wamekuwa kipoteza maisha, wamekuwa wakikutana na majinamizi mbalimbali kila kukicha. Hivi ni vitendo vya kushangaza juu ya balozi zetu, lakini kuna mifano mingine zaidi ambayo inaweza ikakupa ustaajabu kwamba ni kweli tunaweza kuwa na mabalozi wa namna hiyo, ama tunaweza kuwa na balozi za namna hiyo. Katika moja ya nchi, jina sitolitaja, ni rafiki yangu ambaye ni mfanyakazi katika nchi hiyo ya ugenini. Katika ubalozi wa Tanzania palitokea wizi, ambapo wizi ule ulienda kuripotiwa na hatimaye kuendeshwa kesi mahakamani. Cha ajabu ni kwamba katika nchi hiyo ambayo inaongea lugha ya Kiingereza, balozi wetu, wahusika wanaoshughulikia masuala ya balozi zetu, walishindwa kujiwakilisha mahakamani kwa lugha ya Kiingereza. Hatimaye rafiki yangu ambaye yupo katika nchi hiyo akachukua nafasi ya kuwa mkalimani wa kulipwa ili aweze kuwakilisha maelezo ya balozi ambao hakuwa na uwezo wa kuongea katika lugha fasaha ya Kiingereza. Iwapo tunaweza kuwa katika hatua hiyo, iwapo tunaweza kuteua wawakilishi wa namna hiyo, inakupa taswira gani juu ya maslahi mazima ya taifa katika uwakilishi? Inakupa picha gani katika mwingiliano wa kuleta kushabihiana kuzuri baina ya taifa letu na mataifa mengine kupitia mabalozi wetu? Iwapo hatuna uwezo wa kuweza kujielezea vizuri sisi wenyewe, hiyo inaweza ikakupa picha nzuri kabisa. Incompetence ndio jibu. Lakini kama ilivyo katika tafiti zangu zote, sijatafuta uovu pasi kuutolea majibu ya nini kifanyike. Hivyo nitajaribu kutoa majibu ya nini kifanyike. Mtu aina gani anafaa kuwa balozi? Balozi, kutokana na sifa ya cheo cha kuwa balozi, inahitaji mtu ambaye ni msomi, na sio msomi wa kuvuka madarasa, msomi mwenye uelewa na ufahamu mzuri juu ya taifa lake, mwenye kutambua changamoto, mwenye kutambua makusudio ya kiongozi anayemteua kuwa balozi, mwenye kuitambua ilani inayompeleka yeye kuwa balozi, na kuangalia ni jinsi gani ataisaidia ama atalisaidia taifa lake kwenye kufikia malengo mbalimbali yaliyowekwa katika taifa kwenye kukabiliana na matatizo yanayoikumba. Balozi anatakiwa kuwa mtu mchapakazi, anayejua kuwajibika, mtu ambaye anajitambua na anatambua kwamba anahitaji kufanya jambo kwa ajili ya maslahi ya taifa lake, mtu ambaye anatambua kwamba ubalozi ama kuwa balozi sio hatua ya mwisho, bali ni mtu mwenye kiu ya kufanya zaidi, mtu ambaye ana future, mtu mchanga ambaye ni kijana msomi, mwelewa, mwenye kulitambua taifa lake na kutambua malengo ya taifa lake katika kipindi husika, mwenye kujua sifa za taifa lake vizuri, kwenda kulitangaza, mwenye confidence nzuri, na kwa kujiamini kwake anaweza kujieleza sehemu yoyote, mwenye kujua namna ya kushabihiana na watu mbalimbali na kupeleka mwingiliano wa taifa lake na taifa alilopo, mwenye kuweka uwakilishi wa taifa lake kuwa hai kwa kulitangaza vizuri, kwa kulipigania taifa lake, kwa kulitafutia njia mbalimbali ambazo taifa lake litafaidika kwa kile ambacho kiko bora zaidi katika taifa husika, tofauti na taifa la nyumbani. Kutangaza utamaduni na kusambaza yale mazuri yaliyokuwepo nyumbani ambayo yangeweza kupeleka ajira kwa Tanzania katika nchi hiyo na kutoa ajira kutoka katika nchi hiyo kupeleka katika taifa la Tanzania. Hayo ndio yanampasa kuwa ndani yake mtu kijana, ni kwa sababu ana matarajio zaidi ya kimaisha, ana future, ana mtazamo mkubwa, anatamani kufika mbali kuliko pale alipo.
mtu ambaye hatobweteka. Na wasomi wapo wengi katika taifa hili ambao wana elimu nzuri, wana ufahamu mzuri, wana uelewa mzuri, ambao tukiwapa nafasi wanaweza kufanya mambo makubwa zaidi, mambo mazuri zaidi kwa ajili ya taifa lao, tofauti na watu ambao wameshastaafu kwenye sehemu moja, ambao wangeweza kupumzika na kutoa nafasi kwa majina mapya kuja kulijenga taifa kufikia malengo. Kuwa kijana ni sifa nzuri, kwa sababu kuwa kijana peke yake ni solution. Mtu ambaye ni kijana mwenye elimu nzuri, mwenye ufahamu mzuri, anakuwa ni mtu mwenye kiu ya kufanya zaidi. Na wale wazee wetu ambao wamestaafu katika maeneo haya, wawe ni watu wenye kutoa ushauri, kutoa maoni yao kwa kutokana na yale ambao tayari wamesha yapitia katika sehemu husika. Lakini tuwape wazee hawa nafasi ya kupumzika, ili damu changa zaidi yenye nguvu zaidi iweze kuja kufanya na kutekeleza masuala ya kitaifa kwa maslahi ya taifa, badala ya kuwa balozi ni sehemu za kupumzika, ziwe ni sehemu za kuchapa kazi na kujitutumua kuleta mabadiliko ya kweli katika mataifa yetu. Unapokuwa na balozi mwenye sifa ambazo nimeziainisha, msomi, mchapakazi, jasiri, ambaye ni kijana, utaona mabadiliko anapopewa nafasi, anapofahamu wajibu wake, anapokuwa ugenini, anapoliwakilisha taifa lake, utayaona mabadiliko. Kwa sababu balozi anatarajiwa, kama yupo katika nchi zilizoendelea, balozi anatarajiwa kuangalia yale mazuri, yale maendeleo yaliokuwa katika nchi ile, na kuangalia ni jinsi gani yanaweza kuletwa nyumbani. Kama yupo katika nchi ya viwanda, balozi anaangalia viwanda vilivyopo, anaongea na waziri wa viwanda, ana approach viwanda vyenyewe kwa kuvifuata viwanda na kuelezea nafasi nzuri, uwekezaji mzuri ambao unaweza kufanyika Tanzania. Anaweza kushawishi kiwanda kile kikawa kimejengwa ndani ya nchi aliyotoka, na hivyo kuleta ajira kwa watu wake. Kama ni nchi ya wasomi, balozi anaweza akaangalia ni tafiti gani za kisomi zinahitaji kufanyika nyumbani, na akashawishi wasomi waje kufanya tafiti katika nchi yake ambayo inahitaji. Nchi ya Tanzania changa inahitaji tafiti mbalimbali zifanywe ili kuweza kubaini mambo mengi yatakayoweza kulifaidi taifa. Kwa anaweza kushawishi timu ya wasomi kwamba kwa nini msifanye hiki Tanzania, kwa nini msifanye kile katika nchi yangu, kwa sababu pale kuna nafasi nzuri, kuna opportunity pale, mnaweza mkafanya hiki na kile. Kama balozi yupo katika nchi ambayo, mfano balozi wa Tanzania Japani, anaweza kwenda katika kiwanda cha Toyota na kushawishi Toyota kwamba Tanzania kuna Toyota nyingi, kila gari mbele yako ni Toyota. Kwa nini msielete baadhi ya utendaji wenu, hata kama ni assembly yenu, ikawa pale kwetu Tanzania? Kwa nini spare parts hizi zisifanyike pale Tanzania? Kwa nini msilete kiwanda hiki kikawa pale Tanzania? Kwa sababu uzalishaji wenu pale kitaweza kusambaza Tanzania na kwa majirani zetu. Kama balozi yupo katika taifa lililoendelea ambapo anaona kuna nafasi nzuri ya kujitangaza kwamba Tanzania ni nchi yenye mlima mrefu Afrika, Tanzania ni nchi yenye ziwa Tanganyika, moja kati ya ziwa lenye kina kirefu kwenda chini duniani, ziwa Tanganyika. Tanzania ina moja kati ya maziwa mapana kabisa, ziwa Victoria. Tanzania ina maporomoko mazuri kabisa, ambayo maporomoko ya Kalembo Waterfalls, pwani za kupendeza, kilomita 800 iliyojaa pwani mbalimbali, visiwa vya Zanzibari ambapo kunaweza kufanywa utalii mzuri wa chini ya maji, kuangalia maisha ya baharini. Tanzania ina utajiri wa amani, kwa sababu kuna amani baina ya watu wake, kwamba ni sehemu ya uhakika. Lakini pia kuitangaza kiutalii, kwenda kwenye wizara za utalii, kwenda kwenye vyombo mbalimbali vya habari, kusambaza makala mbalimbali, machapisho mbalimbali yanaonyesha kwamba Tanzania ni nchi ambayo unafaa kutembelea kama unawaza kutembelea dunia na kujionea vitu mbalimbali. Tuna mbuga kubwa, mbuga zoshikana mpaka na bahari. Ni sehemu ambayo unaweza kuitangaza. Balozi ni wajibu wake. Tungekuwa na mabalozi wa namna hiyo, watu ambao ni wasomi, watu wachanga, wangeweza kuleta watalii wengi zaidi Tanzania, wangeweza kuleta uwekezaji mkubwa kabisa Tanzania, wangeweza kujitangaza vizuri kabisa, na tungeweza kufanikiwa katika masuala mengi zaidi. Tusingekuwa hapa tulipo, tungeweza kupiga hatua nyingi na hatua ndefu zaidi iwapo tungekuwa na watu ambao wanatambua changamoto zilizopo nyumbani, ambao wanatambua mazingira ya kijiografia ya Tanzania, wanatambua ni nini kinahitaji kufanyika kutoka hapa tulipo kwenda mbele katika kulifaidi taifa kwa ajili ya watu waliokuwepo leo na watu wanaokuja mbeleni, vizazi na vizazi vijavyo. Tungefanya haya, tungeweza kulitoa taifa katika umaskini wa kutokujulikana, umaskini wa kimapato, umaskini wa kukosa ajira,
umaskini wa kukosa elimu nzuri, umaskini wa kufanya mambo kwa kukurupuka, kwa kukosa ushawishi wa kitaalamu, kukosa maoni ya wataalamu ambao tungeweza kuyatumia sisi wenyewe na hata kupelekea watu wetu kutoka katika taifa letu kwenda kutainiwa katika nchi hizo husika. Iwapo tungekuwa na mabalozi wanaweza kujipendekeza kwa ajili ya maslahi ya Tanzania, wangeweza kufanya mambo mengi zaidi, wangeweza kuleta maendeleo makubwa zaidi. Kama tunaweza kuwa na mabalozi ambao watakuwa ni watu wachanga wenye uelewa juu ya taifa lao, wenye uelewa juu ya wajibu wao, ya nini taifa lao limewatuma kwenda kufanya katika mataifa hayo husika. Hatutoona Watanzania wakirandaranda mitaani katika mataifa mengine na kuitia nchi katika aibu. Tunaona mifano mizuri katika nchi yetu. Wageni wanakuja hapa, wanakuingia kwenye matatizo mbalimbali, wanapoteza mizigo yao, wanaibiwa vitu vyao, lakini wanapoibiwa pasipoti zao, wanaibiwa tiketi zao, wanapoenda kwenye balozi zao hawarudishwi mitaani. Balozi zao zinawashughulikia. Mataifa mengine balozi zao zinawashughulikia watu wake, na haya ndio maendeleo. Huu ndio msaada mtu anaotakiwa kuupata kutoka kwenye balozi yake, na haya yanawezekana kwa Tanzania iwapo tutabadilika kutoka kwenye mfumo wa kufanya vitu kwa matamaduni na kujuana na kupendeleana kwa kupeana nafasi, na tukaweka maslahi ya kitaifa mbele, na tukazitoa nafasi kutokana na uwezo, kutokana na matarajio ambayo tunayataka kama Watanzania. Tukiweza kuweka mabalozi ambao watapewa plan na waambiwe wafanye kazi kuifikia plan hii, ufikie lengo fulani. Kama upo katika nchi ambayo tunaifahamu inafanya utalii mwingi, tunataka ufikie kutuletea watalii idadi kadhaa. Kama upo katika nchi iliyoendelea kiviwanda, tunataka ufikie idadi ya kutuletea japo viwanda viwili ama vingapi katika kipindi fulani, viwe vikubwa viwe viwanda vidogo. Ulete uwekezaji ndani ya taifa. Kama ni wasomi, ulete uwekezaji wa wasomi, ulete madaktari kutoka nje watakaokuja kujitolea, watakaokuja kufundisha, watakaokuja kuwajibika kusaidia Watanzania, kwa sababu mambo haya yanafanyika katika mataifa ambayo yanapeleka mabalozi makini, mabalozi ambao wanapewa work plan ambayo wanatakiwa kuifikia. Tukifanya hivi kama Tanzania, hakika tutatoka hapa tulipo, kwa sababu tupo hapa kwa sababu tumechelewa kujitambua ni nini tunahitaji.